Napata fursa ya kwanza Bute mega dam. Sawa sawa. Na hiyo dam ikianza shida imekwisha. Bute oye. Leo tumekuja kumkaribisha baba. Wangapi wanakubali baba? Hatujakuja campaign ila kumkaribisha baba, that the chances of William Ruto winning this year's election are equal to the chances of Aisha Juma becoming Miss Kenya. Do you know that? Thank you very much. Mimi ni Dr. Hassan, takuja siku karibu, lakini leo tumekuja kwa Azimio Party. Hatu tumekuja kusalamia nyinyi na tumekuja kupigia debe mzee, tumekuja kupigia debe baba wetu mzee Raila Odinga. Tunamjenga, si ndio? Tunamjenga. Basi tujenge ili tupate kutatiza shida zetu ya mingi, shida ya maji, barabara, amani, elimu, afya. Huyu mzee atatutatulia. Tumjenge, si ndio? Tunajua tulele siku ya baba. Sisi watu ya Wajir tulikuwa baba tangu zamani, ndivyo? Na wakati huu tumeamua ni baba 100%. Onyesha kwa mkono. Onyesha kwa mkono. Baba hapa ni 100%, usiwe na wasiwasi. Inanifarhia Nur, nasimamia Women Rep Wajir County. As a youth female leader, kwetu tunaweza kuhakikishia Bute, sisi tuko kwa baba na mama. Karibu sana na feel at home. Thank you so much. Yetu ni moja tu, semeni baba the fees. Baba the fees. Baba the fees. Asanteni sana. Bute oye! Kama unapenda baba ni onyeshe mikono. Unapenda baba, si ndio? Na shakarani ya shangere, si ndio? Mimi nataka kuwashukuru watu wa Bute. Tufurahishe Mungu, afurahishe inshallah. Leo ni siku ya baba. Kura ya baba na mama 100%, inshallah.